Karibu katika chaneli yetu ya Anza na Kuku, na siku ya leo tunakwenda kuzungumzia namna gani ya kuchanganya chakula cha kuku wanaotaga. Hivyo basi kuwa nami mwanzo mpaka mwisho ili ufahamu ni vyakula gani hivyo waweza kuvichanganya na ni kiasi gani waweza kuchanganya kutokana na kuku wako. Stay on. Kama ndo mara kwanza kutizama video zetu za chaneli hii ya Anza na Kuku, usahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video zetu ili kuweza kusupporti chaneli yetu na kuifikisha mbali. Turudi darasani. Vyakula vya kuku, hususan hawa kuku wanaotaga, wanatakiwa wapate vyakula mbalimbali mchanganyo ambavyo vinaweza kuwa ni afya katika miili yao. Vyakula ambavyo watakiwa kuchanganya, chakula namba moja ni dagaa kilo mbili. Changanya, chukua dagaa hao, dagaa wako kilo mbili, muandaa. Unaandaa kilo kulingana na kuku wako wenyewe. Hapa tunachukua tu kilo mbili kama mfano. Lakini chakula kingine, unachukua alizeti kilo mbili, ila utaangalia kuku wako, idadi ya kuku wako ni wangapi, zini utakadiria kilo za kuku ambazo wanaweza wakala. Zini chukua pumba za mahindi kilo tano. Pumba za mahindi kilo tano. Chukua na mahindi yameyobarazwa kilo mbili. Utachukua kulingana na idadi ya kuku wako. Na mwisho, chukua chumvi kilo tatu. Kwa sababu chumvi ni ya muhimu, kwa sababu haya ni madini joto. Na madini joto katika mwili za kuku huipa mwili za kuku nguvu na afya katika swala zima la utagaji. Hiyo basi kuchukua hivi vyakula vitano, ukivichanganya vyote kwa pamoja, dagaa, alizeti, pumba za mahindi, mahindi ya mubarazwa na chumvi, yani madini joto, unachanganya kwa pamoja, unazipa kuku zako zinazotaga. Hivyo basi kwa kufanya hivyo, kuku zako watakuwa na afya muda wote na watataga kwa kiasi kikubwa. Na ukifanya hivyo utaona mafanikio katika kuku zako. Na hapo ndo mwisho wa darasa letu. Umekuwa na mwanzo mpaka mwisho kutizama namna gani ya kuchanganya chakula katika hawa kuku wanaotaga. Usisahau kusubscribe, kulike na comment, pia na kushare video hii ili iweze kufikia watu wengi na kuweza kusupport channel yetu. Asante na karibu tena kipindi kijacho.